Mimi naitwa Dr. Richard Muyungi, ni mshauri wa Mheshimiwa Rais na mjumbe maalum kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, lakini pia ndiye mwenyekiti wa Afrika wa wataalamu na mabalozi wanaosimamia mabadiliko ya tabia nchi. Wiki nzima tuna kazi kubwa kama nchi ya maandalizi ya COP. Jana kwanza tulikuwa na kikao cha ndani ya serikali kama mlivyoona, kilikuwa cha siku 2. Tumeweza kuweka msimamo wa taifa kwenye mambo haya, lakini pia kuangalia msimamo wa taifa unavyo pia akisi msimamo wa Afrika. Kama mnavyojua, mwaka huu Tanzania ndio mwenyekiti wa masuala ya majadiliano katika mkutano huu. Mkutano huu ni muhimu kwa sababu swala litakalojadiliwa kwa ukubwa ni masuala ya matumizi teknolojia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mambo matatu huwa tunayaangalia. Moja ni fedha, tunatafutaje fedha, tunazipataje. Pili ni kujengewa uwezo, na tatu ni teknolojia. Kwa hiyo mkutano huu unaongelea moja mambo matatu muhimu ambayo yatakuwa mjadala mkubwa katika mkutano wa Belem unaokuja. Na kama mlivyosikia, tunataka tuangalie sasa tutatumiaje teknolojia za kisasa, hasa masuala ya artificial intelligence, kuhakikisha kwamba tunashughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Maandalizi yanaendelea vizuri, na kuanzia kesho tutakuwa na vikao pia vya kamati mbalimbali wanakuja Tanzania. Tunayo kamati inayoshughulikia masuala ya fedha, inayoshughulikia masuala ya teknolojia, lakini kamati inayoshughulikia masuala ya adaptation na mitigation. Hizi zimeanza vikao, wanaendelea na vikao pale katika mkutano wa Hayati pale Hayati, na baadaye watafanyia vikao katika hoteli ya Four Points Sheraton. Na tunaleta Waafrika, nchi zote za Afrika zitakuwa zinakutana pale kama sehemu ya maandalizi, na nitawaomba baadaye kesho muweze pia kushiriki kule kujua msimamo wa Afrika katika mkutano wa Belem. Niseme tu wanakuja kama nilivyosema kwa sababu kuna mambo ambayo wameona Tanzania tuna uwezo wa kuyasimamia vizuri zaidi. Kuna ajenda za Afrika ambazo Mheshimiwa Rais kama mnavyofahamu anazisimamia, na sasa zitakuwa moja ya ajenda kuu kule Belem: ajenda ya nishati safi ya kupikia, ajenda ya kuunganisha Waafrika zaidi ya milioni 300 ifikapo 2030, tunaita Mission 300. Hizi ajenda zitajadiliwa kama sehemu ya maeneo ya msingi ambayo tunataka yawe msimamo wa Afrika tunapokwenda Belem. Maandalizi mengine yanaendelea, kwa mfano maandalizi ya masuala ya logistics, hayo yanaendelea kufanyika vizuri, lakini pia tuna maandalizi ya viongozi. Tutakuwa na mkutano wa viongozi utakaofanyika tarehe 6 na 7 huko Belem, wakuu wa nchi, lakini pia tutakuwa na mkutano wa mawaziri ambao utafanyika baada ya mkutano wa viongozi. Lakini kabla kuna mkutano wa tunaita pre-COP unaofanyika tarehe 13 mpaka 16 mjini Brasilia, ambako nchi zote za Afrika zitashiriki, na tutashiriki katika ngazi mbalimbali, na mwenyekiti wa masuala ya majadiliano ambaye ni Tanzania, ambaye nasimamia mimi, tutashiriki kuiwakilisha Afrika katika mkutano wa pre-COP. Ni sawa, ni kweli, ndio maana ya umuhimu wa mafunzo haya ya leo, kwa sababu kinachofanyika kwa hizi siku 2 zijazo ni mambo mawili. Kwanza, umuhimu wa AI, lakini na tahadhari za matumizi ya AI. Na ndio maana tumeleta wataalamu wote wa jambo hili kutoka pande zote duniani, na ninashukuru sana. Nitaomba muwepo pia kusikiliza mjadala unaofuata, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo tunataka tahadhari za matumizi ya AI. Unaweza ukaambiwa jambo kwa interest ya mtu mwingine, lakini likaonekana kwamba ni interest ya kwako, au zikatumika data ambazo zinaweza zikatoa taarifa isiyo sahihi kupitia AI. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa mafunzo ya aina hii ili kutoa elimu ya uelewa wa umuhimu wa AI, lakini pia tahadhari ya matumizi mabaya ya AI ambayo yanaweza katokea tunapojaribu kuitumia katika eneo hili la mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Peter Lawrence Makenga Msofe, ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia mazingira, na niko hapa leo kumwakilisha katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais Engineer Cyprian Luhemeja, ambaye ana majukumu mengine ya kitaifa. Sasa mtashangaa kwamba tunazungumza habari za akili unde
pamoja na mazingira. Kama mnavyofahamu, kumetokea mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa sana ya teknolojia hapa duniani. Na mabadiliko haya yamerahisisha sana utendaji kazi au utendaji wa majukumu mbalimbali. Jukumu mojawapo ambalo tunaona kabisa kwamba linaweza likawezeshwa kwa ufanisi kabisa na mabadiliko makubwa haya ya teknolojia ni matumizi ya akili unde katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya usafi wa mazingira, lakini pia na usafi na masuala ya utunzaji wa bioanuwai. Ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliridhia kwamba kikao hiki ambacho kimeletwa na mfuko wa usimamizi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi duniani maarufu kama UNFCCC waje hapa Dar es Salaam ili wataalamu wazungumze namna ambavyo akili unde inaweza ikatumika katika masuala ya mazingira. Na hii inaambatana vizuri sana na vikao ambao tulikuwa tunavyo tangu wiki hii imeanza, ambavyo ni vya maandalizi ya kwenda kushiriki katika ule mkutano mkubwa wa kidunia masuala ya mazingira ambao utafanyika kule Belem, Brazil. Kwa hiyo yatakayopatikana hapa yatatuonyesha jinsi ambavyo Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla inaweza ikatumia maendeleo haya makubwa katika teknolojia katika masuala ya kusimamia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na masuala ya mazingira kwa ujumla wake. Hiki ni kikao kikubwa cha kimataifa. Wapo hapa watu kutoka sehemu mbalimbali, tuna watu kutoka nje ya Afrika, watu kutoka Afrika na kutoka mabara mengine, lakini pia Tanzania tumewakilishwa vizuri sana. Tuko na watu mbalimbali ambao wamo kutoka Tanzania, kutoka taasisi zetu mbalimbali. Lengo ni hilo moja tu, tutoke na maazimio ya namna ambavyo tutatumia akili unde kuboresha namna tunavyosimamia mazingira.